Uwe mwanangu. Uwe. Mzikati sige mitoka mwana nyamala mwanangu. Mwana mtoto uwe mwanangu. Tanzania ni nchi yangu. Nchi iliyojawa na vijana wengi wenye nguvu. Zaidi ya watu milioni 20 ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35. Vijana hawa wanakabiliwa na janga kubwa la kukosa ajira. Tukasa Muasi wanakuletea kesho angavu kwa vijana. Kesho Angavu project ni njozi ya miaka mingi sana, ikiwa na lengo na maono ya kujenga kituo cha mabadiliko na kituo cha mvuto katika eneo karibu na hospitali ya Mloganzila. Njozi hii inasimamiwa na imebebwa na wanafunzi wa Kiadventista wa Sabato kutoka katika chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili. Mradi huu ni moja kati ya mradi ambao tunatamani kufanyika chini ya nani? Governmental organization, na utaratibu zote za kuhakikisha unasajiliwa chini ya NGOs unaendelea na tumefikia pazuri sana. Mradi wetu wa Kesho Angavu Initiative umegawanyika katika awamu tatu. Awamu ya kwanza inahusiana na upatikanaji wa kiwanja, awamu ya pili inahusika na usimikaji na ujengaji wa majengo kwa ajili ya mradi, na awamu ya tatu ni katika kuendesha mradi. Tupo katika mbio za kutimiza awamu ya kwanza ambayo ni katika upatikanaji wa kiwanja. Mpaka sasa tupo robo ya kwanza ya mradi wetu. Tumefanikiwa kuingia makubaliano juu ya kiwanja, tumetengeneza ramani. Ramani hii inaonyesha structure plan ya majengo, namna ambavyo yataonekana baada ya ukamilishwaji wa project hii. Tumepelea milioni 35 kutimiza goal la milioni 50 na kupata kiwanja na hatimaye kutimiza awamu ya kwanza. Na hii ndio kusudi la harambee hii ambayo inaanza tarehe 26 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 26 mwezi wa 4. Malengo ya project hii ya Kesho Angavu Initiative ni malengo ambayo yatamgusa mtu katika maisha ya sasa na ya baadaye. Miongoni mwa malengo hayo ni kutoa mafunzo ya kibiashara, mafunzo ya ujasiriamali, kutakuwa na mafunzo yanayomuinua kiroho, lakini pia kutakuwa na mafunzo ya ufundi stadi. Itamuendeleza zaidi na kumuelimisha katika elimu jamii ambayo itamsaidia yeye kuhusiana na watu wengine katika jamii. Kwa hiyo kituo hiki kitakuwa ni chanzo cha kuigusa akili ya kijana mmoja katika jamii, kugusa ubongo wake na kumuandaa kukabiliana na nyakati za changamoto katika wakati wake ujana na baadaye atakapojitegemea akiwa na familia. Kwa hiyo nikualike uendelee kuwa sehemu ya mradi huu ili tuweze kuwabariki watu wote wanaotuzunguka. Karibu sana. Katika kufanikisha Kesho Angavu First Phase Finale, yani timisho ya awamu ya kwanza ya mradi wetu, tunakualika kila mwana TUCASA, lakini pia hata wana SISDASO, wote tunawaita na tunawakaribisha kushirikiana nasi katika kuchangia pesa kwa ajili ya kufanikisha mradi huu wa Kesho Angavu. Tunakusihi na kukuomba utuchangie kuanzia shilingi milioni 1. Na usisite, unaweza ukazichangia peke yako, lakini pia unaweza ukamshirikisha rafiki yako au rafiki zako ili kufanikisha hii kupata shilingi milioni 1 ambayo utaifikisha kwa TUCASA Muhasi kupitia njia mbalimbali watakazokupatia za kufikisha michango hii. Tunakualika kaka, dada, rafiki na jamaa kushiriki nasi katika hili kwa kuchangia mchango wako kupitia akaunti ya benki ya TUCASA Muhasi NMB, ama lipa namba ya TUCASA Muhasi, ama kufikisha kwa viongozi wa TUCASA Muhasi. Tunakusihi shirikiana nasi na kwa neema ya Mungu tutafanikiwa. Tuendelee kutembea pamoja kama familia ya Mungu.